story than me. How two hearts can come together and love can last forever. But now that I have found you, I believe that a miracle has come when God sends a perfect one. Now gone are all my questions about why, and I've never been so sure of anything in my life. Oh, I wonder what God was thinking when he created you. I wonder if he knew everything I would need, because he made all my dreams come true. When God made you, he must have been thinking about my heart. I'll be there too, and from this moment on, I want you to know I let nothing come between us, and I will love the ones you love. Now gone are all my questions about why, and I've never been so sure of anything in my life. Wonder what God was thinking when he created you. I wonder if he knew everything I would need, because he made all my dreams come true. When God made you, he must have been about me. He made the sun, he made the moon to harmonize in perfect tune. One can't move without the other, they just have to be together. And that is why I know it's true. You're for me and I'm for you, 'cause my world just can't be right without you in my Yeah. And whenever you see this,
This is a representation and a symbol of the wamekaa katika moyo mmoja. Hii ni moyo mmoja. Inamaanisha sasa si mioyo miwili. Miwili. Na kwa jioni ya leo kwa umati hawa yenye wamesherekea mambo yenye umefanya. Unajua sisi tunaweza kusherekea lakini Mungu anaweka ahadi. Amen. Ya kwamba tusiwe tunasherekea na tunasikia tena baada ya miezi miwili mitatu ama ahadi. Unajua ingekuwa tumekaa pamoja yani kwa masaa lazima ningemuuliza mmefanya ahadi miaka mingapi. Na unajua hii agreement yenye mnafanya bwana asifiwe sana. Amen. Na agreement ya kila mmoja hata jifungua ndani. Amen. Unajua usifanye tu hiyo beta kwa kufalishe. Na Wema, nakwambia kwamba umefalisha msichana wangu beta. Ukiongea mambo kutoka katika hii moyo, si ndio? Shikilia. Unajua wakati utatoka katika hiyo moyo ndio shetani atatafuta. Watu wengi watakufanyia application. Hata wale wanashinda msichana wangu. Wale wamesoma, wale walikuwa nakukataa hata waiko university wataleta mwaliko. Na hata msichana wangu hivi wale walikuwa nakupita wakiona wakutaki, hii inaweza kusababishwa hata kukutafuta. Na usipokuwa fahamu katika maombi na kukumbuka hile agreement umefanya kando ya watu hawa na kando ya mbele ya watu hawa na mbele ya Mungu. Ukifunja, umefunja maisha yako yote. Wema ukifunja hii agreement unafunja maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaona tumeshangilia tukifurahi. Yes. Lakini ndani ya kiroho imefanya kitu ingine isiyo kubwa sana. Na neno la Mungu linasema mmekuwa wasi mbele ya watu na tena mmekuwa mbele wasi mbele ya Mungu. Ni kwa ajili hiyo hakuna maswali nyingi, mimi naenda kuwaombea. Na ahadi uliyomfanya, sijui ni mwaka gani na mwezi gani. Kwa sababu siwezi kuomba, niombe tu patupu, sijui ni mwaka gani, ni mwezi gani, ni tarehe gani. Unajua wakati mnafika kufalisha Petra, lazima umefanya agreement.
kama ni miezi, kama ni mwaka, kama ni miaka. Amen. Na kila mtu ana title, lakini unajua kwamba wiko katika ndoa ya kiroho, ingawa mchaunganika na kukaa pamoja, lakini Mungu anajua muko katika ndoa ya kiroho. Hapana mwezi wa saba kwa nani. Hiyo ni kukua na wasiwasi. Hivyo mwaka ijayo mwezi wa na Bwana asifiwe sana. Lakini msichana wangu anaweza kutembelea, unaweza kumtembelea, si ndio? So najua vile nikimaanisha kuishi. Hello. Hello. So mmesikia? Yeah. Wacha tuombe. Na tuamini sisi sote. Baba wetu katika utatu takatifu, tunakushukuru kwa kijana wetu na msichana wetu. Bwana Mungu wa majeshi, wamepiga magoti mbele yako, si mbele ya mwanadamu yoyote. Na sisi tu washuhuda ya kwamba wanaanza kuanzia siku ya leo mwanzo wa kutengeneza maisha yao, ili wafikie wakati wa kuunganika mwezi wa nane mwaka ijayo. Tunaomba ya kwamba Bwana Mungu wetu upate kuwalinda, wafunike na utukufu wako na wema wako. Tunajua kwamba wameamua kwa kuishi na kuishi katika maisha matakatifu mbele ya watu, ili si mbele ya mtu yoyote, ni mbele yako Mungu. Wacha Bwana mkono wako uwe juu ya maisha ya kijana huyu Wema na msichana huyu, wakianza kutengeneza mambo yao. Bwana, katika ndoa yao inahitaji mambo makubwa, inahitaji kujuana wasasi, na inahitaji baraka kutoka kwa kijana kufikia kwa msichana wao wasasi, na hata msichana naye kusimama na kijana katika maisha yao yenye wanaenda kushughulikia mpaka wakati kifika mwezi wa nane. Iwe Baba umefaulu. Asante kwa sababu unaenda kusimama nao, unaenda kuwapea fedha, unaenda kuwafungulia milango za baraka juu ya maisha yao. Jehova, wakianza Bwana kutafuta fedha ya kutengeneza maisha yao na ndoa yao, fungua milango. Neno lako linasema yale yote tunazungumza na ulimu wetu inaumbika. Tunaumba baraka, tunaumba ushindi, tunaumba Baba kuunganika katika kiroho, ili wakitengeneza mambo haya wawe chini ya roho yako. Asante Mungu wa Israeli. Tunatawanyisha kila nguvu zote zinaweza kuangalia kijana na msichana kando zozote, ili kuharibu maisha ya kutengeneza ndoa yao. Tunakataa katika jina la Yesu, na ipate kushinda. Wacha roho wako mtakatifu na mafuta yao Baba iunganike nao. Asante Mungu wetu. Sisi tu washuhuda wote, lakini Bwana wewe ni ukweli. Utawashingira, utawafunika. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuanza. We are countering the way the people of the world are doing.
and infecting a pattern in the kingdom, that in the kingdom of God, pastors are very romantic. So, amen. I want to allow Prophet Wema, I call him Prophet because I knew him as Prophet, Pastor Nabita Apostle, who is in Nabita Nani. Kila utu wa mwite kila anataka. Bisho. So glad. Kuna watu wenye unaenda Nairobi hata tumbe kikoi kisama. Kata. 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 Kata, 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 Atanilipote mbele ya viwa vyote, yeye peke yake, aliwazidi wote.